facilitated an exciting inter-county pool competitions. Now the tournament brings together the counties of Laikipia, Nyandarua, Nyeri and Murang'a, as well as a team from Laikipia County Assembly. The 2 days tournament was organized in Nanyuki and it intends to bring pool lovers together and preach peace in the counties affected by insecurity. Hii mchezo ya pool beleni haikuwa ina shukuriwa kama mchezo ambayo inaweza chezwa professionally, but wakati huu tumeishukua kama mchezo ya kucheza na kuenda ligi zote mpaka ligi za nje, hasa kwa kuregister hii Kenya Professional Poolers Association. Haja yetu ilikuwa kushikanisha wananchi wote na hasa mataifa ama communities ambazo ziko na tatizo la nini ya peace, ambayo madhumuni yetu hasa ni kulete majamii yote pamoja tukishirikiana na counties ili tuweze kusambaza mchezo huu wa pool na uwe kielelezo kwamba vijana wetu hata wenye wamepotelea kule kwa pombe na kwa drug abuse tunaweza waleta pamoja katika huu mchezo wa pool. Tunaelewa sana mchezo huu ni wa youth ambao sana sana ndio wanatumiwa vibaya, na ndio tunataka tuwalete pamoja, tuwe na kikao na kuongea nao. Tukiongea maneno ya mchezo, hii ni kitu ambayo moja inaleta maneno ya unity. Unity kwa household, unity kwa jamii na unity kwa the whole region. Ukisema whole region naongea kuhusu tuko under economic block ambayo inaitwa SELEM. Sasa tukiangazia maneno ya economics, ile maneno ya agriculture, ya livestock na pale wengine wanafanya kulima kahawa, pia maneno ya mchezo tunaitilia maana sana. Ningetaka pia kuchukua na introduction kidogo.